Stacy Fury. Mi lascio mondo. I thank the Lord. Those orders have been said this morning. It has been under the plan of God as He was speaking the children of Israel. Watumishi waliyazungumza juu ya watoto ni yale yale ambayo tutakwenda kuyazungumzia. And I found that whatever I wanted to say this morning about the children is what was said by the people ahead of me. Neno la Mungu halibadiliki, ni lile lile. The word of God has not changed, it is the same. Na nimesikia naumia moyoni. And I feel my soul being hurt. Sababu walizungumzia kwamba watoto wana notes. That the children, I heard them say that the children write notes. Well, naandika yale ambayo yanazungumzwa ndani ya Biblia. They write what is being preached in the Bible. Na kama wanaandika na wanasoma. And if they are writing and reading, ni amri ya Mungu. This is the word of God. This is the commandment of God. Kumbe watumishi wa Mungu, asante sana. So the servant of God, please thank you. Kuwa na maoni toka Mungu. To have that vision from God. Kuingia ndani ya kanisa. So that you may come into the church. Na kuingia ndani ya watoto. And through that you go to your children. Mungu alizungumza na wana wa Israeli. God spoke to the children of Israel. Tembelee amri zangu. That walk in my commandments. Muzi muzifundishe watoto wetu. Teach it to your children. Ambao watoto sasa wanakuwa wanaandika. And now that is what your children are doing. Naona namna gani Mungu anafanya. You see the miracle of God, how He works. Je, kuna mtu anayeambia mtoto wake nyumbani akisoma na uandike? Is there any parent who tells the child when you read, you write? Tumesikia hapa mtu mmoja. We hear the one person. Sasa, ona namna gani Mungu anafanya. So see how God works. Wewe ukikataa kufundisha mtoto. That if you do not teach your child. Na kwamba atembelee zile amri za Mungu. That this is the child may walk in the commandment of God. Jo, hapa ona namna gani watoto wako wanaandika. Now see how your children are writing it. Katika neno la Mungu pia. And in the word of God also. Na katika masomo ya wenye kuendelea. And for the people who have been educated. Nikusema kwamba unapofundisha mtoto kitu. And it is like when you teach a child something. Mtoto hawezi kusahau. That child never forgets. Bwana Yesu atusaidie. May God help us. Unapofundisha mtoto kitu. When you teach a child something. Au kifanya kitu mtoto anaona. When you do something when a child is seeing. Lazima atashuhudia. They will repeat it. Ndio mnahitaji kujua mambo kama haya. This is what you need to know. Nimeshukuru Mungu. So I thank God. Na nikaona kwamba Mungu ana mpangilio wake. And I saw that really God has plans for us. Wakisimamisha nikaona karibuni wote wanasimama. When the watoto and the children were told to stand up, I saw like all of them stood up. Na kama wamekuwa ni 20, and if they are 20, huwezi kujua labda 15 watafaulu. You never know. 15 or more might succeed. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na asubuhi ya leo. So this morning. Tunatamani tuzungumzie kitu tunasema uzima. We want to speak about a life. Uzima. Your life. Watu wanapigania kabisa kupata uzima. People are fighting to get that life. Ili kana kwamba waweze kuonekana kama wako ni waheri. So that they may look like, they seem like they are blessed. Na hii ni kwa watu wakubwa. And this is for the adults. Wenye kujua mambo na mengine. And those who understand what life is all about. Lakini kirudia nyuma kidogo. But if I go back. Je, ikiwa watoto wanapata notes. If the children are get writing notes. Wangapi hapa wa Biblia tupandishe mikono. How many of you got a Bible?
Let's lift up your Bibles. Watu wazima. Adults, if you have your Bible, lift it up. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Je, mnaandika mambo yenyewe yanakuwa yanapita? Do you take notes of what is being taught? Siku moja nilikuwa kwa Afrika, nilikwenda kuhubiri kwa mitaa huko Tanzania. One day I was preaching in the streets in Tanzania. Na nilikuwa naenda nafanya Pasaka huko kwa Tanzania. And I was preaching na kuwa na baraka za Mungu. And I was doing Pentecost in Tanzania and I was feeling blessed. Siku moja waimbaji wakaniandikia. So one day the choir wrote to me. Wakasema kwamba asante sana mchungaji. And they say thank you very much pastor. Katika wiki yote nimaliza hapa. For the whole week that you have been here. Mafundisho yako yote. And you're teaching that week. Tumetoa nyimbo karibuni mkada yote. We have gotten songs, maybe a whole video. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kama mtu nakamata notes ya yale ambayo nakuwa nasema. If you take note of what is being preached that day. Na wakati moja unapata muda na unasoma. And sometimes you get a time that revise on what was taught. Yanakuwa ni baraka kwako. And it becomes a blessing to you. Sasa na unakutana watu wengine hawaandiki. Then you find some people do not take notes. Na wengine wanakuja bila kuwa na Biblia. Even others come to church with our Bible. Alafu tunakwenda ndani ya kanisa. And we go to church. Inga likuwa vizuri. Kwa mwenye kujua kusoma. You who know how to read and write. Alata Biblia wakati tunasoma notes. Pane juu ya Biblia unasinaandika. Tupitu kitoro kibaya. Have your Bible and take notes as we go along in the preaching. Na ile itatuma hautasahau. And days you make you never forget the word of God. Tuzungumzie habari ya uzima. So let us talk about life. Na hatutakawia. And we are not going to take a lot. Lakini unitege masikio. So please pray at me. Sababu najua wengine wanaweza wanakuja njiani labda usingizi utawashika. I know some of you slept on the journey as they were coming from Texas. Lakini tukamate tu kama dakika ngapi tumalize. But I trust that you are going to be patient and take time. Uzima. Life. Uzima ni nini? What is life? Kuna watu wengine wanafikiri uzima ni kupata hela. There are some people think that being life is to have a lot of money. Uzima ni kupata magari mazuri. There is being life is to have a lot of vehicles. Uzima ni kupata manyumba mazuri. There is also the thing that is having good home. Uzima ni kutokugonjwa. It's like not being sick. Lakini uzima ni nini? But what is life? Ni hali ya kuishi kwa mwanadamu kiumbe hai. It is how a human being lives in this world. Hapa chini ya jua. How you live in this world. Mungu akimweka mtawala wa maisha yake. As God makes a dominion over your life. Wakati unaishi hapa chini ya jua. When you live under the world. Unahitaji kumweka Mungu atawale maisha yako. You need to let God to lead and guide your life. Sababu asili ya mwanadamu ni Mungu. Because what makes a man is God. Asili ya mwanadamu si shetani. What makes man is not Satan. Asili ya mwanadamu si mnyama. What makes a man is not an animal. Lakini asili ya mwanadamu ni Mungu. But the essence of man is God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anadharau aliyemzaa. When you see somebody disrespecting a parent. Ujue huyo hana maisha mazuri. Know that that person does not have a good life. Ukiona mtoto anadharau wazazi wake. When you see a child dishonoring, disrespecting. Ujue mtu huyu hatakuwa na maisha mazuri. Know that that person will not end up good. Na vile vile sababu asili ya mwanadamu ni Mungu. And because the essence of man is God. Mwanadamu akizarau neno la Mungu hana uzima. When a man disrespects the word of God, his life is destroyed. Na uzima ni yale lile ambalo tumeweza kuzungumzia. And that is what we are talking about life. Kwa kuwa ni hali ya kuishi kwa mwanadamu. It is the way a human being lives. Hapa chini ya jua. When you are under the sun in this world. Akitawaliwa na Mungu. When man is ruled by God. Kwa kuwa Mungu ni asili ya mwanadamu. Because God is the essence of man.
Kuna wakati mmoja nakutana mtoto anafanana baba yake. Sometimes you see that a child looks exactly like his father. Ah, mtoto anafanana mama yake. A child looks exactly like the mother. Sindio? Wakati tunatembea, so when we walk, nikitembea na vijana wangu, when I'm walking with my sons, kwa labda huwana watasema hawa ni wadogo wako au ni watoto wako. Somebody will say these might be your brothers or them might be your sons. Sababu tutataka kufanana, because you look alike. They have semblance. Tunaona kama Trezor na Tracy hapa. So you look at Trezor and his daughter. Unaona jinsi wanafanana. Look at the way they look alike. Na tena huyo Tracy anafanana mama yake tena. And again, if you look at the girl, she still also looks like her. Sasa ukiona mtu mwenye kudharau neno la Mungu. So when you see somebody dishonoring the word of God. Anadharau asili ya alikotoka. That person is disrespecting where he comes from. Maana Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Because God said, let's create a man in our own image. Ndio maana ukitaka uzima. So if you want life, karibia neno la Mungu. Come close to the word of God. Karibia Mungu. Come close to Mungu atakuweka kuwa hai. God will keep you alive. Tusome Kumbukumbu la Torati. So let us read the book of Deuteronomy. Sura 6. Chapter 6. Deuteronomy chapter 6. Na mstari wa 4 hadi 5. Verse 4 and 5. Neno la Mungu linasema hivi. Na kama mnatakuwa na kiunda tasoma. Na tutakwenda tena kwa 32 na 46 na 47. Tunasoma kwa Kiswahili. Kisha kama wakiunda tayari. Deuteronomy 6, 4 and 5. Na Neno la Mungu linasema hivi. Sikiliza ee Israel. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. 7. Nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Bwana tusaidie. Amen. They read in the name of Jesus. Deuteronomy chapter 6, verse 4 through 7. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. And these words which I command you today, shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall talk to them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Amen. Amen. Wakirumi, tusome usura mjage zikatanda tu kane kugira kuda kuri. Navuga ati imwe mwe Israeli, uhora imana yacu niwe uhora wenyine, kandi mukundishe uhora imana yanyu n'imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose n'inkomezi zanyu zose. Ayo mabwirizwa mageze uyu munsi azahore ku mitima yanyu. Muze mugire umwete wo kuyigisha abana banyu. Muze muyahoze mu kanwa iyo mwicaye mu nzu, niyo muriko muragenda mu nzira, niyo muryamye, niyo mubyutse. Amen. Amen. Deuteronomy 6. Deuteronomy chapter 6, verse 4 to 7. Tuendelee kusoma tena Kumbukumbu la Torati 32. So again we read Deuteronomy chapter 32. Deuteronomy 32. Tunaanza pale kwa 46 hadi 47. Verse 46 through 47. Akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nao waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii, kwa maana
si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu. Na kwa jambo hili, mutazifanya siku zenu kuwa mingi juu ya inchi, mvukiayo Yordani kuimiliki. Bwana tusaidie. So I read Deuteronomy 2, verse 46 and 47. And he said to them, set your hearts on all the words which I testify among you today, which you shall command your children to be careful to observe all the words of this law. For it is not futile for you, because it is your life, and by this word you shall prolong your days in the land which you cross over the Jordan to possess. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu alitembea pamoja na wana wa Israeli. God walked together with the children of Israel. Sababu aliwapenda kiasi. Because he loved them. Na alikuwa akishauri pamoja na wao. And he was talking and guiding them. Walikuwa na kiongozi wao Musa. And they had their leader Moses. Na Mungu alikuwa anazungumza na Musa. And God was speaking to Moses. Na anawaambia ninawapenda ninyi jamaa. And he was saying that I love you people. Ni moja haya maneno ninaweza kuambia. And these words that I'm telling you. Muyatunze. You should take care of them. Na muyafundishe watoto wenu. And teach these words to your children. Na maana jambo hili. Because this. Ni jambo. Linalofaa. Because this is a good thing to do. Maana. Ni maisha yenu. Because these words is your life. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Neno la Mungu. The word of God. Ni maisha yako. Is your life. Usipuuzie neno la Mungu. So do not be lazy to. Usipuuzie matendo ya Mungu. So do not ignore it. Anawaambia. This is God speaking. Hii ndio maisha yenu. This is your life. Mungu anawaambia mambo kama hayo. God is telling you today. Wafundishe watoto wenu. Teach it to your children. Na ndio leo tuko tunafanya hapa. And this is what we are doing today. Mungu pekee ndiye ameleta hii revelation au maombi ya kufanya mambo kama haya. God is the one who has given this revelation and vision to us. Ni kusema kwamba wakati unafundisha watoto wenu maneno ya Mungu. It is says that when you are teaching your children the word of God. Na pia zingatia. And following them. That is life. Kuna vitu vingine ambavyo huwa tunawaambia. There are some things that we tell you. Wakati tunawaambia kitu kimo sikifani. That when we tell you don't do this. Unakuta kuona asubuhi yake anakuja na kifani. Then you find the following day he is doing exactly what. Jana tulizungumza na wale walio kwa kanisa. Yes, then we talk with those people. Na kwamba kuna watu wanafanya dhambi machoni pa Mungu. That there are some people who sin in the press. Na wale iweka wazi. And they open it up to God. Una ona tukazungumzia kuna watu wengine. And then we see there are also some other people. Wa Mungu alileta manguo. That God brought clothes. Na tuko na manguo mengi tu. We have different types of clothes. Na Mungu ndio anapiga tuambia watu wasitembee uchi. The word of God tells us that people should not walk naked. Lakini unakutana watu wanatembea uchi mbele za macho ya wanadamu. Then you find people walking naked in the presence of other people. Unakuwa sasa unakasirikisha Mungu. This makes God annoyed. Unakasirikisha neno la Mungu. Because you're going dishonoring the word of God. Mungu anakuchukia. And God does not like you for that. Na ndio maana Sodoma iliweza kuchoma na Mungu. And this is why Sodom and Gomorrah was sababu walifanya dhambi kwa macho ya wanadamu na macho ya Mungu. Zikawa they sinned in the presence of man and in the presence of God without care. Na hapa Mungu anasema. And here God is saying. Neno la Mungu ya kwamba ni maisha yako. That the word of God is your life. Uitunze neno la Mungu. Take care of that word. Lione kwamba linakufaa. See that it is good for you. Lione kama linafaa mtoto wako. Take it seriously that it is good for your child. Hivyo ndio uzima. And that is when you are going to get that. Bwana Yesu atusaidie sana. God. Hiyo ndio uzima. This is life. Tunzeni maneno ya Mungu. Take care of the word of God. Maana because ni maisha yenu. Because it is your life. Anasema kwa jambo hili and in this utazifanya siku zenu kuwa nyingi.
mingi hapa chini. You're going to live longer, you're going to live long days in this world. Wale wanaopenda neno la Mungu. Those who love the word of God. Wale ambao hawaziaki neno la Mungu. Those people do not disrespect. Wale ambao wanafanya matendo ya Mungu. Those who do according to the will of God. Mungu anawazidishia siku. God gives them longer days, more days in this world. Si kwamba wanaofanya maneno hayo. It is not that those who do it. Ya kwamba watoke katika dunia. That they are not going to die. Na wanakufa. They still die. Lakini pamoja na kufa. But even when they die. Na pamoja. Wako pamoja na Mungu. They are still together with God. Siku moja. One day. Watafufuka na kwenda katika uzima wa milele. They will arise. They will arise and go to live together with God. Bwana Yesu atusaidie sana. Nipende neno la Mungu. So love the word. Maana ndio itakufufua. Because it is the word that you will keep in your life. Nipende neno la Mungu. Love the word of God. Maana ndio inakupatia uzima. It is the one that gives you that life. Acha kucheza na maisha ya ulimwengu. Do not play with the things of this world. Bwana Yesu atusaidie. God help. Tusome Yohana. Let us read the word. Yohana injili. Let's read the book of the Gospel of St. John. The Gospel of St. John, chapter 11. Gospel of St. John, chapter 11. Tunasoma 11, 11 kwa 25. Verse 25 through 26. Mungu anasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, nijapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Bwana atusaidie. I read in the name of Jesus. John 11, verse 25 and 26. Most assuredly, I say to you, 11:25. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Amen. Bwana atusaidie. May God help. Yesu anasema. Jesus says. Na ya kwamba. Yeye ndio ufufuo. He is the resurrection. Na kuna watu ambao wanacheza na ufufuo. And there are some people who play with resurrection. Ufufuko ni kitu kimoja cha ajabu tena kinachokufaa katika maisha yako ya uzima. Resurrection is one of the most important things that happen in life. Yesu ndiye ufufuo. Jesus is the resurrection. Na tena ndiye uzima. And he is life. Na katika uzima. And in his life. Tunaona yale yote unayohitaji Mungu anaweza kukupatia. And in this we see God, whatever God wants to give you, he can give you when you need. Ikiwa unamwamini Yesu, if you believe in Jesus, kama ni mambo ya kupata utajiri hapa chini ya jua, if you want to be wealthy, lazima utapata tu. You will be wealthy. Na kama upate utajiri. And even if you do not get that wealth. Furahia kwamba Yesu ni uzima. Be happy that Jesus is life. Bwana Yesu atusaidie. May God help us. Kama unaamini Yesu. If you believe in Jesus. Hata shuleni unaweza ukapata yale unayotafuta. Even in education you'll get what you're looking for. Yale ambayo yanakusumbua. Even that which is bothering you. Utakwenda kuyapokea. You're going to be able to overcome. Sababu Yesu ni uzima. Because Jesus is life. Bwana Yesu atusaidie sana. Praise be. Yesu ni uzima. God Jesus is life. Pamoja na shida tuko nazo. Even with all what we are going through. Pamoja na matatizo uko nayo. Even all the challenges that we are going through. Kubali Yesu kama ndiye uzima. Trust that Jesus is life. Nikubali neno la Mungu kama ni uzima. Accept the word of God is life. Na Bwana atakwenda kukubariki. And God we will go to bless. Na Bwana atakutunza. And God will take care of you. Na Bwana atakuokoa. And God will save you. Na Bwana atakusimamia. And God will be your protector. Na kama Bwana anakusimamia katika uzima. And if God is protecting you in this life.
There is nobody who can get what you have been given by God. Mtu anaweza kudanganya mali. Somebody can get your love. Anaweza kudanganya mambo mengine. They might be able to take other stuff. Lakini neema toka Mungu hawezi kudanganya. But the grace from God they can never take it. Bwana Yesu tusaidie. May God help us. Akunyang'anya vyote. They can take everything. Akunyang'anya manguo. He can take your clothes. Akunyang'anya vile vitu vyote uko navyo. Take everything. Lakini neema ya Mungu, neema ya Mungu. The word of God, the grace of God. Hakuna mwanadamu atakunyang'anya. There is no man, there is nobody can get it from me. Bwana tusaidie sana. May God help. Jisikie kupenda neno la Mungu. So feel to love the word of God. Jisikie kutunza maneno ya Mungu. Feel to be committed to the word of God. Mwisho utapokea uzima wako. Because finally you get the life. Tumalizie hapo katika Yohana injili. Let us finish the book of John again. Tunaenda sura 5. The John chapter 5. Na tunaanza pale 23 kufika 26. John chapter 5 verse 23 through 26. Neno la Mungu linasema hivi. Tunasoma Yohana sura 5 mstari 23 mpaka 26. Neno la Mungu linasema hivi. Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile walivyomheshimu baba. Asiyemheshimu mwana amheshimu baba aliyempeleka. Amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Bwana tusaidie. Amen. Jina sita, kama vile baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimupa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Bwana tusaidie katika hayo. Amen. Amen. John chapter 5 verse 23 through 26. They read in the name of God. That all shall honor the Son just as they honor the Father. He who does not honor the Son does not honor the Father who sent him. Most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life and shall not come into judgment, but has passed from death into life. Most assuredly I say to you, the hour is coming and now is, when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear will live. Verse 26. For as the Father has life in himself, so he has granted the Son to have life in himself. Amen. Amen. Bwana Yesu aweze kutusaidia. God help us. Ili kana kwamba tufahamu haya. That we may understand our reading. Anayemwamini Mungu. Whoever believes in God. Anahitaji kumwamini na Yesu Kristo. Also know Jesus Christ. Na anayemwamini Yesu Kristo. And the one who believes in Jesus Christ. Huyo amekuwa na uzima. That person have everlasting life. Kwa hiyo yatunze maneno ya Mungu. So take care of the word of God. Maneno kati ya maneno ya Mungu. Because the word of God. Ndipo mnakuwa na uzima. Because it is in them that there is life. Na Mungu inatuambia ya kwamba. The word of God is telling. Yeye asikiaye maneno ya Mungu. Those who hear the word of God. Huyo amekuwa na uzima. That person have everlasting life. Na tena ni uzima wa milele. It is everlasting. Na wala haingia katika hali ya hukumu. And he is not going to judgment. Hakuna hukumu ya yule yule ambaye anasikia neno la Mungu na kulitembelea. There is no judgment for that person who hears the word of God and does according to the word. Hakuna. There is no judgment. Huyo amekuwa na uzima wa milele. That person already have everlasting life. Bwana ndugu akusaidie. So God help. Anasema ya kwamba. He continues to say. Saa inakuja. The time is coming. Saa inakuja. Time is coming. Ambao haiko mbali. And it is not far away. Ambao wafu wataisikia sauti ya Bwana wa Mungu. The dead will hear the voice of the one.
na jiuliza na sifanya basi nafanya nisifanya na mna gani. And I sometimes ask myself what do I need to do. Ni sababu nini? It's because hamujafanya na experience au hamujaangalia hili na hili. Maybe you have not experienced some of these things. Napendana na mtu mmoja. There's one day, one person. Napendana na mtu mmoja. I am in love with one person. Na mtu huyo yuko na ungo huwa anaupenda sana ile mwana ipenda. And this man has a dog and he loves this dog. Sasa ile imbwa. So this dog inapenda kutembea na hata ndani ya gari anatembea naye. And they even drive together. They have a ride with the dog. Sasa kwa kazi anatembea na ile. Even at work he goes with the dog. Sasa akaniambia imbwa yangu ni nzuri sana nasikia. And he said that this dog to find his food and love. Sasa nikamwambia inakusikia namna gani. And I asked him how does the dog hear you? Acha nikwambie. And he told me let me. Akaniambia nenda kule unete ile kitu. And he told his dog go there and bring me that. And the dog came to him. Nenda pale niletee kitu. And the dog was not go there and bring me that. Na ile imu ikaenda. And the dog went. Ikachukua ile kitu. And it took that. Ikamletee. And it brought it to him. Sasa mimi kasema. And I say. Na mimi niseme. Let me try myself. Hadi uja. Labda utanisikia. Maybe if you hear me. Nikasema don't bring me that thing. And I told the dog go bring me that thing. Imbwa haikunikaa niangalia tu. The dog was just with me. Ni rafiki yangu. The man is my friend. Na akasema haiwezi kusikia sababu hamuishi pamoja. Na hikuelewa. My friend told me the dog cannot hear you because you don't live together. Kasema go bring that one to me. So I told the dog go bring me that. Ikatoka hapa mbele ya wanyake. The dog was just with the owner. Sasa nikawa najifikiria. And I started thinking about. Ewe Mkristo ambaye umpende Mungu. You Christian who do not love God. Ewe Mkristo ambaye umpende Yesu Kristo. You Christian who do not love God. Unafikiri utasikia sauti yake? You think that you hear his voice when he calls? Fikiria. I want you to think about it. Ikiwa umpende Yesu, if you do not love Jesus, ikiwa usikie maneno ya Mungu, if you do not hear the word of God, unafikiri sauti ya Mungu utaisikia? You think that you hear the voice of God when he talks to you? Unafikiri utasikia parapanda ya Mungu? Will you hear the trumpet when the day comes? Penda neno la Mungu. So, penda neno la Mungu. Love the word of God. Maana ndio uzima. Because the word of God is your life. Bwana alibariki neno lake. May God bless his word. Amen. Amen.